utategemea ile njia vijana watataka tutembee pamoja nao. Tuko na katiba mpya, na kwa kimombo wacha niseme hivi, the layer of the foundation is the person who knows how the ultimate appearance of the building will look like. Hii katiba, mwenye ameleta katiba, mwenye amepigia hii katiba ni Raila Amolo Odinga. Na hii katiba iko na maneno mazuri kwa vijana. Kwa hivyo vijana, kama mnataka maendeleo, sisi zote tumpigie nani? Raila Amolo Odinga. Asanteni sana. Viongozi wa viongozi ni kulinda rasilimali na mali ya nchi, ndio waridhi vijana. Ndio kikao tunayo tuongoe vile rasilimali italindwa, rasilimali itachungwa na vijana watapata nafasi, because it's not about leadership in the future but leadership now. And the whole area of the establishment, the Youth Talent Academy, we are in fairly advanced stages. Let's be together moving forward, ladies and gentlemen. And as I conclude, let me say the following. That moving forward, the county government is going to support the youth. We will go out of our way to do what we can be able to do.